Karibu Filamu Darasa Tanzania. Siku ya leo tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya kila siku ambao tunajifunza kuhusiana na filamu na utengenezaji wa filamu. Na kitu cha kufanya kabisa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kualika na wengine, kushare ili waweze kupata elimu hii ambayo inaendelea hapa Filamu Darasa, ambayo inaendeshwa na Mapunda kupitia channel ya Mapunda Film. Leo hii nataka tuendelee mbele kwa kuweza kuangalia kitu kingine ambacho ni kipya kabisa, lakini kitakuwa kina faida kubwa sana kwa wewe ambaye unapenda kuwa msanii, unapenda kuwa producer, unapenda kuwa cameraman. Lakini pia niweke wazi kuwa darasa hili alihusu tu waigizaji pamoja na producers wa filamu, bali hata watazamaji pia, kwa sababu unapokuwa unaelewa filamu ni nini na huwa ina vitu gani vya muhimu zaidi, ukiwa mtazamaji ni rahisi kuweza kufanya uchambuzi yakinifu pale unapokuwa unaangalia sinema husika. Lakini pia ni vizuri ukajua kwamba filamu hii ina ubora kiasi gani na ina mapungufu kiasi gani kutokana na una elimu kuhusiana na filamu. Kwa sababu tunapofanya filamu ya uigizaji hatufanyi kitu kipya, kwa sababu uigizaji umetokana na neno iga, na tunaiga kutoka katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo hata watazamaji pia mnapokuwa mnatazama kazi zetu, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kujua mapungufu yako sehemu gani, tuboreshe wapi, kwa sababu nyie mnaweza kutushauri na kuweza kuleta mabadiliko katika industry ya filamu. Kwa hiyo leo hii tunaendelea na somo letu linalosema stages in film making. Stages in film making, hatua za utengenezaji filamu. Lakini kabla sijaenda huko, tulikumbushe kidogo nyuma tulipokuwa tumeishia katika mfululizo wa masomo. Tulikuwa tumeishia katika mada inayosema sifa za msanii. Tuliweza kuzijadili sifa nyingi sana, na kuna sifa moja ambayo nilikuwa nimeiacha kwa makusudi, na zipo zingine ambazo nimeziweka store. Nitakuwa kila ninapokuwa ninatoa somo nitakuwa natoa na sifa nyingine ya msanii. Leo nitatoa sifa moja tu ya msanii, alafu tutaendelea na somo. Sifa moja ambayo nilikuwa nimeiacha katika zile sifa ambazo nimeziacha, kuna sifa inaitwa abnormal. Abnormal ni ile hali ya kufanya kitu isivyo kawaida. Wewe kwa haiba yako labda ni mtu mwenye heshima zako, una akili timamu, unajielewa, unajiheshimu, lakini from nowhere tu unakuwa script na bwana nataka ucheze kama mtu ambaye labda ni muhuni, ni malaya, ni taila, ni chizi, lakini unajikuta unaweza ukavaa hiyo character. Sasa hiyo sio kitu cha kawaida. Ukiwa na uwezo wa kufanya kitu kama hicho, wewe ni msanii. Hiyo ni sifa ambayo nilikuwa nimekubakishia kwa siku ya leo. Kabla ya kuendelea na kipindi cha leo, nikupe siku nyingine nitakupa tena sifa nyingine ya msanii. Leo tunakwenda kujifunza kitu ambacho ni kipya kabisa, ambapo katika mfululizo wetu wa masomo bado hakiweza kuingia. Mwanzo tulikuwa tukijifunza namna gani unaweza kuwa msanii mzuri, ukaact, ukaigiza. Tulikuwa tunafundisha mbele ya kamera zaidi. Lakini leo nataka turudi kidogo, tujifunze kidogo nje ya kamera. Tunajifunza nini? Masuala ya production. Kwa sababu kila darasa ina cover maeneo yote: uandishi wa script, uzalishaji wa filamu, uigizaji, editing, masoko na kila kitu. Kwa hiyo hii ni package ambayo imekamilika kabisa, na inahitaji mtu uweze kujifunza. Ukitoka hapa uweze kuwa mtu ambaye umekuwa mkubwa kabisa katika industry ya filamu. Leo hii tunakwenda kujifunza kuhusiana na stages in film making, hatua za utengenezaji filamu. Nafikiri unaweza kufahamu kwamba tulipoanzia na sasa tulipofikia tunaenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo kuwa pamoja nami uweze kujua ni hatua gani muhimu ambazo unatakiwa uzifuate katika kutengeneza filamu. Haya yote unayapata kupitia Filamu Darasa Tanzania, kupitia channel hii ya Mapunda Film. Unachotakiwa kufanya ni subscribe, comment, like, alika na wengine ili waweze kuja kupata ujuzi huo. Leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na stages in film making, production of film. Kwa tunaangalia production of film katika hatua zake kadha wa kadha. Fuatana nami uweze kujua ni hatua ngapi ambazo unatakiwa kufuata katika utengenezaji wa sinema. Leo hii tunakwenda kuangalia hatua kuu, ziko 5 za utengenezaji wa filamu. Hatua hizo ni hatua zipi?
kuwa makini, kaa na daftari lako, andika chini ili tuweze kwenda pamoja hata pale ambapo mimi nitapokuwa nimeweza kuishia, next time uweze kuwa na swali la msingi sana. Hatua ya kwanza ya utengenezaji wa filamu tunaita development. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ya utengenezaji filamu. Lakini kabla tujaenda kwenye hatua hizo, hebu tuangalie film production ni nini? Film production ni uzalishaji wa filamu ambao huo sasa unahusika zaidi ukiwa on set location na kuweza kuzalisha ukiwa na kamera pamoja na director, waigizaji na kadhalika. Lakini sasa kuna hatua zake kabla hujafika kwenye uzalishaji. Hatua hizo ndizo ambazo tunazizungumzia sasa. Hatua ya kwanza kabisa tunaita development. Development ni hatua ya kwanza kabisa katika uzalishaji wa filamu. Hatua ya pili katika uzalishaji wa filamu tunaita pre-production. Pre-production hii ni hatua ya pili kabisa ya uzalishaji wa filamu. Na hatua ya tatu ya uzalishaji wa filamu hii tunaita production. Hii ni hatua ya tatu ya uzalishaji. Tafadhali naomba uweze kukaa na daftari lako, andika hatua kwa hatua ili tuweze kuwa pamoja katika somo hili la uzalishaji wa filamu na hatua zake. Tupo hatua ya tatu ambayo ni production. Hatua ya nne ya uzalishaji wa filamu ni post production. Hiyo ni hatua ya nne, post production. Na hatua ya mwisho ya uzalishaji wa filamu hii tunaita ni distribution. Hiyo ni hatua ya tano ya uzalishaji wa filamu. Hizi ni hatua tano ambazo unatakiwa kuzifuata na kuweza kuangalia misingi mizuri ya utengenezaji wa filamu ili uweze kuleta filamu iliyo bora zaidi. Watu wengi sana tumekuwa tukifanya filamu pasipo kufuata hizi hatua. Mwisho wa siku tunajikuta kwamba tunaweza kuleta kitu ambacho ni kibovu na ambacho hakiwezi kuelezeka katika jamii ambayo tunaipelekea ujumbe. Hii hatua ya kwanza ni development. Hii development, kwa nini ni development? Tutaendelea katika kipindi kijacho, tutaangalia development kwa kina zaidi. Lakini development hii ni hatua ambayo inamfanya producer aweze kuona ni budget kiasi gani inatakiwa kuweza kufinance movie, lakini pia inasaidia pia kuweza kuangalia story ambayo inakwenda kufanyika, je, ipo bora kiasi gani, iboreshwe sehemu gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni hatua za awali kabisa kabla ya kuweza kuingia on set. Na hatua ya pili ni pre-production, ambapo katika pre-production sasa hii ni hatua ambayo sasa inakuja kuweza kuingia katika hatua ya uzalishaji, ambapo katika hii hatua ya pre-production tutaona crew ikikutana, tutaona director wakikutana, tutaona wasanii wakikutana, tutaona script ikiwa breakdown, tutaona pia settings za camera shot, tutaona pia arrangement of shot katika scene. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa vinasimama katika pre-production, ambapo sasa hii inakuwa ni kama sehemu ya kikao cha kwanza kabla ya kuingia kwenye production. Lakini ukija kwenye production unakutana na vitu ambavyo sasa hapo ndio unaenda katika cinematography, unakwenda kwenye sound na kadhalika, ambapo sasa hapo sasa ndipo unaingia kwenye uzalishaji. Na hatua inayofuatia ambayo tukasema ni post production. Hii sasa hatua ni ile hatua ambayo sasa umesha shoot filamu yako. Baada ya kushoot filamu yako sasa unaipeleka kwenye editing room, ambao kwa ajili ya kuweza kuedit, kuongeza effect, kupiga color grading na kadhalika. Hizi hatua zote tunaita ni post production. Lakini unapokuja kuzungumzia distribution, hapo tunazungumzia publicity of a film, ambapo imeshakuwa imetengenezwa, sasa tunaipeleka kwa jamii kwa ajili ya kuweza kuona ile kazi ambayo tumeifanya. Hii ndio distribution. Kwa hiyo endelea kufuatana nami Steven Mapunda kwenye channel hii ya Steven Mapunda Film ili uweze kupata elimu mbalimbali zinazohusiana na utengenezaji wa filamu.